salamu zangu nikuinue zaidi ya hitaji langu, nitembee katika nuru yako Bwana, nikae ndani yako Bwana siku zote za maisha yangu. Haja ya moyo wangu Yesu, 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 haja ya moyo wangu. Mwambie Yesu, kama ni ombi lako inua sauti sema, haja ya moyo wangu. Mwambie Yesu, hii ni haja ya moyo wangu Yesu, haja ya moyo wangu Yesu, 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 Yesu. Nikae ndani mwako Bwana wangu we, haja ya moyo wangu niwe Yesu, nitembe kwa nuru yako Mungu wangu, haja ya moyo wangu. Hili ni ombi langu jioni ya leo, hili ni ombi langu jioni ya leo. Oh Zion, lelebo Zion, ninakiri kwamba siwezi bila wewe, ninakiri kwamba sitaweza bila wewe. Niposa ninakuhitaji kila wakati, kila saa. Rabozia katana, rabozia la laboz, leboza katana leboz, leboza, leboza yake, leboza leboz. We worship you, Holy Spirit of God. Rabozia katana. Holy Spirit of God, have your way. Have your way, Abba Father. Thank you for your presence, Holy Spirit of God. May you reach and throw our lives in different ways. Rebozia kataya nalabos. Rikelebozia kataya nalabos. The Bible says in Hebrews 13 verses 6, the Lord is my helper, I shall not fear anybody. The Lord is my helper, I shall not fear. Jacob wrestles with the angels and says, not go, I cannot go unless you bless me. And Moses says, we can't go without your help, God. We can't fight without you.
Anyone that is watching us today, this evening, let us raise our trust in him. Tunahitaji neema yako, tunahitaji huruma zako Bwana. Hatuwezi bila wewe, utuongoze kwa mkono wako wa huruma. Tuongoze Yesu. Tuongoze. Niongoze Yesu. Nguvu zako hatuwezi bila nguvu zako, twahitaji mkono wako wa huruma, twahitaji mkono wako wa huruma Yesu. Oh, uniongoze kwa huruma zako. Oh yes. Siponi bariki, siwezi kwenda. Minajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Minajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda. E Bwana, ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Ninajua bila wema wako siwezi kwenda. Ninajua, ninajua, ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Sijawahi kuweza bila wewe. Ninajua, ninajua, bila nguvu zako siwezi.
mkono wako siwezi kwenda. Ninajua bila macho yako siwezi kwenda. Bwana we, ninajua bila neema yako siwezi chochote wewe. Ninajua bila neema yako siwezi kwenda. Ninajua bila wewe siwezi kwenda. Bila nguvu zako siwezi kwenda. Kwa mkono wako kweli umenibariki. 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 Kwa mkono wako, kwa mkono wako kweli. Kabla sijazaliwa ukanichagua, nabii wa mataifa. Utanitangulia, sitaogopa chochote. Utanitangulia, sitaogopa chochote. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Baraka zako, baraka zako. Yeah.
Tembea nami, e Baba. Tembea nami, Baba. Yo. Tembea nami, e Baba. Mwambie Bwana, tembea nami, tembea. Tembea nami, tembea nami, tembea nami. Tembea nami, Baba. Usiniache bila wewe, tembea nami mimi. Tembea nami, Baba. Usiniache hata mtu mmoja, tembea nami, tembea. Tembea nami, Baba. Nifanye ombi lako, tembea. The Bible says again that He is the rock of ages. He is the rock of ages, that we run to Him for refuge. We run to Him for safety. He is the rock of ages. Jesus is the rock of ages. Those that call upon His name shall be saved. That is what the Bible says. And that in Him we hope. And He does not disappoint. Today we want to tell Him that He is the rock of ages. Yesu ni mwamba. Yes. Yesu ni mwamba. Yes. Wanaomwamini wanamkimbilia. Wanaomtumaini wanakimbia kwake wawe salama. Somebody just feel the presence of God. Feel the presence of God. Music, music, music. Mwamba ni Yesu, mwamba. Hallelujah. Hallelujah. Mwamba ni Yesu, mwamba. Mwamba ni Yesu, mwamba. Hallelujah. Mwamba ni Yesu, mwamba. Eh, well,
faraja yangu. Hallelujah. Mwamba ni Yesu, mwamba. Oh, wewe ni uzima wangu. Hallelujah. Mwamba ni Yesu, mwamba. Hey, wewe ni faraja yangu. Hallelujah. Ni mwamba. Aleluya. Mwamba ni Yesu, mwamba. Oh, wewe ni mtetezi wangu. Mwamba, mwamba. Mwamba ni Yesu, mwamba.
Abina. And we shall enter his house with thanksgiving. Hallelujah. Amen, amen. Woo. I want us, there are things God has done for us this week. Those that are watching us, this is our fragrance of worship the week. And we thank God for this far. So we want to tell him, tutakushukuru namna gani. Uzima metujazia, kama ni afya metupatia. Celebrate Jesus. Unaweza tingika kidogo. Cheza tu style yako, cheza style yako. Nitakushukuru namna gani? Nitakushukuru namna gani we? Nitakushukuru namna gani we Baba? Nitakushukuru namna gani we? Nitakushukuru namna gani we? Nitakushukuru namna gani we Baba? Oh, namna gani? Kama ni uzima umenipa kwa bure. Kama ni afya umenipa kwa bure Baba. Nitakushukuru namna gani we Baba? Oh, namna gani? Nikienda shuleni mkono wako uko nami. Nikienda sokoni mkono wako uko nami. Nikirudi kanisani Bwana wewe uko nami. Baba baba wewe. Oe oe namna gani? Nikienda shambani mkono wako uko nami. Nikienda shuleni mkono wako uko nami. Kaskazini mashariki kusini magharibi aye aye. Oe oe nasema baba. Baba yangu wewe. Baba yangu wewe. Namna gani? Baba yangu wewe. Namna gani? Namna gani wewe? Nikushukuru. Cheza saili yako, unaweza cheza saili yako. Cheza saili yako kwa Yesu. Bina, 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 bina.
tena aya tunaenda namna hii namna hii Praise God. We want to say thank you unto God. God who has enabled us to stand here and worship Him. Today is our week as the praise and worship. And we really want to say thank you unto God. We just want to welcome you. This is our week. And on Friday, we are going to have an evening of worship. And on Saturday, we will be here the whole day. We want to welcome you and to invite you in this place. On Sunday afternoon, we want to welcome you again and to invite you because we will have fragrance of worship. May God bless you. I know that you are blessed. Until we meet again on Friday, we give Jesus glory. We give Him praise.
Shuko. Shuko. This is for you, Jesus. Come on. One, two, bigger. Super. Chica.
go. Friday in the evening. Are we blessed to meet?